Bwana asifiwe. Haleluya. Ninapokuwa nasoma neno hili na mtoto mdogo ni mbaji mzuri, aje aweke ndani yake hiyo, ili kusudi Mary Isaya 61. Isaya 61. 61 sura ya 61 mstari wa kwanza. 61 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya. Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili waganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amina. Sema amina. Fanya hivi tusalimiane angani hapo. Hakuna redio kupiga kigeregere. Yupo anayejua kupiga makofi? Naomba kaongeza na miruzi mtu fulani. Bwana wabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Biblia inasema katika Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili kuihubiri habari njema kwa wanyenyekevu, na kuwahubiri au kuwafungua waliofungwa kwenye vifungo mbalimbali, vifungo, na kuacha huru waliosetwa. Waliosetwa, kuna wafungwa lakini kuna waliosetwa, na maskini habari njema. Iona tena katika Luka, aneno hayo yamesema. Isaya akasema kama unabii katika Luka utimilifu. Hivyo basi, sikiliza nikuambie kidogo. Nashukuru leo kwa muda kidogo kapo. Sante kwa mwimbishaji mzuri. Na yule ndugu anaitwa mweusi au cheusi? Nao ni sifa njema kujitambua ni mweusi, ukajikubali, sio kujikataa, unajikubali kwamba mimi ni mweusi, basi unafurahia weusi wako. Amen. Haleluya. Sijawahi kusikia mtu anasema mimi mbaya. Kuna mtu mmoja alitokea, lakini amesha fariki. Itokea mashindano ya wabaya kwa sura, yeye akawa wa pili, akakata rufaa kwamba wamemuonea, aitikiwa yeye awe wa kwanza. Lakini kweli nilipomuona yule aliyeshinda, nikaona na haki zote kuwa wa kwanza kwa utura ya hivyo. Wenda naye Mungu alipenda huwa anamwangalia anacheka tu. Anafurahi tu kiumbe chake. Kila mtu ni wa maana. Ni wa maana, usimdharau mtu. Hivyo ukiona huyu afai kwa mwenzako anafaa. Ukiona huyu sijame kakaaji kwa mwingine ni sawa. Ndio maana wanasema hivi. Mtu akienda buchani, sio wote wananua steki, wala sio wote wananua maini, wala sio wote wananua nyama ya mchanganyiko buchani. Wengine wanasema mpaka ya mdomo iwepo. Anamuuliza muuzaji, ile nyama ya mdomo hapo ipo? Anasema nipe hiyo kilo mbili. Mwingine anasema ya mkiani, je, ipo? Kilo tatu nipe. Si maskini. Hapana.
kitu kama hicho. Hivyo ndio maana kila mtu ni wa muhimu sana. Kama asingelikuwa wa muhimu asingezaliwa. Lakini kwa sababu alizaliwa, Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Hata wangeukataa, yupo aliyekugharimia. Hata kama wangekuna unapita wanakushangaa, lakini yupo aliyekugharimia anaitwa Mungu. Huyo ndiye alipenda uwepo. Anasifiwe. Hebu tikisa tena mkono namna hii. Jiondoe kwenye ubaridi. Kwamba umekataliwa lahasha. Hujakataliwa. Watakataa wawili. Lakini kumi watakukubali. Watakukataa wanane. 30 watakukubali. Hivyo jikubali na wewe. Ndipo Biblia inasema hayo ni kwani maneno ya Yesu mwenyewe. Kusema roho wa Mungu yu juu ya. Isaya alisema kama nabii. Luka utimilifu. Akajinena mwenyewe alipoingia hekaluni. Akachukua chuo cha nabii Isaya. Akafungua hapo. Ndipo akajinena mwenyewe. Watu wakashangaa mule hekaluni. Wakajiuliza, huyu ndiye aliyeandikiwa mahabani? Wengine wende walijichibu ndio. Au tumtarajie mwingine. Ukweli walisema yawezekana ndiye. Huyo ndiye aliyeandikiwa. Aliyepakwa mafuta, aliyepewa kibali. Kwamba ndiye Bwana Kristo. Ukihubiri habari za Yesu, zina afya, zina uzima, zina neema ya ajabu sana. Tena zinaponya na zinajenga. Alafu zinahuisha. Zinaponya ndoa iliyoharibikiwa. Zinaponya nyumba zinazotaka kusambaratika. Na tena zinalinda. Alafu zinarehemu. Alafu zinasamehe. Zinakusogeza, zinakuletea matumaini. Kama ilikuwa imepotea, yanakuja tena. Na ndio maana tumeleta habari njema. Habari ya kufunguliwa kwao. Mara nyingi huwa nafurahi mno. Mtu akiandaa mkutano kama huu, watu wa Kilolele mbarikiwe. Barikiwe sana. Mimi nilijua ni hili. Siku moja nilikuwa nahubiri Kigoma mjini, uwanja wa Mwanga. Mtu mmoja wakati nahubiri mjini, katikati ya mahubiri, nikasema mtu anayetaka kujiua aache au ache. Kumbe yuko pale. Baada wakati naita watu wa kushuhudia, watu walioponywa, yule ndugu naye akaja. Alikuwa ni mwanamke, wana mtoto mmoja mgongoni. Ndani ya mfuko wake amebeba kamba ya kwenda kujinyonga. Amejitiwa kimawazo. Amefika mahala amevunjika moyo. Ameona wamemfariji imeshindikana. Wamemtia moyo hawani majibu. Wamempa namna ya msaada hakuna. Hamna. Anaona tu majibu. Mauti inamuita. Mauti inasema njoo. Mauti huwa inaita. Mwisho akaamua aende. Wakati uzuri ule uwanja ulikuwa karibu na barabara kubwa. Akasikia spika sauti. Akasimama kwanza. Halafu akaamua kusogea. Aliposogea akanogewa. Akasikiliza. Wakati anasikiliza, Bwana akasema naye. Mungu akageuza moyo wa kwenda kujininginiza. Akageuka kumcha Bwana na kutubu uovu wa kujiua na kusema naishi tena, mawazo ya kufa yameondoka. Ndio uzuri wa injili. Injili inaponya ndoa za watu zilizotaka kufa. Injili inahuisha maisha ya yule aliyeshindwa. Injili inafanya mpya, inafanya mtu kuwa mpya. Na injili inamweka mtu kuwa hai. Walioshindikana kuzaa wanazaa kwa jina la Bwana. Walioshindikana kupona wanapona kwa jina la Yesu Kristo. Walioshindikana kuolewa wanaolewa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokosa biashara wanafanikiwa tena. Walioshindwa ajira wanapata tena upya. Walioshindikana, haleluya. Yeah.
Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Chacha niongeze nguvu. Bwana asifiwe. Tigisa mkono namna hii. Yegesa. Yegesa. Wafungua waliofungwa. Waliofungwa. Kuna waliofungwa na waliotetwa. Kuna kufungwa na nguvu au kamba za dhambi. Ninazo ni kamba. Wengi wanatamani kuacha pombe wameshindwa. Wengi wametamani kuacha ukahaba wameshindwa. Wengi wanatamani kuacha uchawi wameshindwa. Wengi wametamani waache sigara wameshindwa. Kwa nini? Wamefungwa kamba za sigara, kamba za tumbako, kamba za bangi, kamba za madawa ya kulevya. Wametamani waache, wametamani waache ujambazi. Wameshindwa kuacha ujambazi. Wanatamani waache. Jela wamefungwa wakaachwa. Ikafika wakati wakafunguliwa. Wakatoka jela. Wakaendelea tena. Wengi wameshindwa kuacha pombe. Bado wanaendelea kunywa pombe. Chapa wapendi mpaka wanaambiwa kuna gongo la mafi. Hayawashtishi. Maadamu ni pombe wanakunywa. Kwa nini? Wamefungwa na nguvu na kamba za uasi. Wamefungwa na kamba za dhambi. Wamefungwa na kamba za mauti. Wamefungwa na kamba za uovu. Wamefungwa na kamba za vifungo za ujambazi. Vifungo vya hasira. Vifungo vya pitina. Vifungo vya uasi. Wamefungwa. Liko neno la Kristo ambalo ndilo upanga wenye kukata kamba. Wenye kukata kamba. Tumemwona Bwana akiwafungua waliofungwa na nguvu za pombe. Akiwafungua waliofungwa na nguvu za uasi. Akiwafungua waliofungwa na nguvu za uchawi. Akiwafungua waliofungwa na nguvu za banki. Akiwafungua waliofungwa na nguvu za pombe, na nguvu za madawa ya kulevya. Akiwafungua waliofungwa na nguvu za uchawi. Katika namna yote hakuna jawabu. Na jawabu lako, watu wa Kiloleli, watu wa Mwanza, jawabu la kupona, jawabu la kuwa salama, jawabu la kufunguliwa liko ndani ya jina la Yesu. Liko ndani ya jina la Yesu. Haleluya, hey. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Hebu fanya namna hii. Fanya namna hii. Alafu piga makofi. Jina la Bwana barikiwe sana. Nimekumbuka binti mmoja. Aliamini. Alafu alipoamini kaanza kuwa anaenda kanisani. Alafu siku moja akakumbuka dhambi tena. Akaanza kulia tu. Kulia kabisa. Kama mjinga fulani hivi. Analia. Alichosema. Alisema hivi. Natamani kuzini. Kwani? Akalia tena. Najisikia vizuri. Ile ni kizini. Ndio nasikia nafu. Bila hivyo sisikii vizuri. Nani kituko? Au ni nini? Nini? Ndio maana watu wengine wanasema hivi. Kwamba nimeweza kula. Kama ningeipata taska moja, ningesikia raha. Hicho ni kifungo. Kwamba kula nimekula ni kweli. Lakini sijapata ugoro. Sisikii vizuri. Sisikii. Mke mmoja huyu. Sioni kuwa na ananitosheleza. Ningepata watatu. Ningekuwa vizuri. Kwanza huyu analingalinga sana. Ningepata mwingine. Na wewe usikae kiasara sana kwenye ndoa yako. Kaa kiasara. Unasema atafanyaje? Mimi si tumeshaokoka. Nani aliyekuokoka? Aliyekuambia kuokoka ni upumbavu. Unaokoka ndio unakaa kiasara. Mume wako anatoka kazini anakukuta una masizi mpaka kichwani udako umejaa. Mama mzima unacheza msika. Unakuta umejaa vumbi. Anatamani arudi ofisini. Baadaye unampeleka mchungaji mwita. Ameniacha. Atuombee wapumbavu.
mbaya kwa namna hiyo. Ningekuwa mimi sikuombei. Ujinga utengeneze mwenyewe, nani afunge? Aache kula kwa ujinga wa mtu fulani. Matingira umetengeneza wewe. Mwisho naleta hasara ndani ya ndoa yako. Lazima uwe mchanja, mwenye busara wa kuponya ndoa yako. Nani atakutetea kwenye nyumba yako kama wewe? Kama sio wewe, Bwana tusaidie. Mpe Yesu makofi ukiweza. Vifungo na namna mbalimbali. Vifungo, mtu anatamani acha dawa za kulevya, hawezi peke yake. Wapenzi watu wa Mwanza, bila Yesu Kristo huwezi kuacha ulevi. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha uasi. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha madawa ya kulevya. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha sigara. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha pombe. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha washerati. Bila Yesu Kristo huwezi kuacha dhambi. Huwezi. Ashukuriwe Bwana. Yesu akasema, nimekuja wawe na uzima na kuzivunja kazi zote za shetani. Ndio maana kwa jina la Yesu watu wanakombolewa. Kwa jina la Yesu watu wanapata kupona. Kwa jina la Yesu wamama wanaokoka, mibinti wanaokoka, mababa wanaokoka, wazee wanaokoka, wasomi wanaokoka, maprofesa wanaokoka, madokta wanaokoka, wafugaji na wakulima wanaitwa jina la Bwana kwa njia ya jina la Yesu Kristo. Peperusha mkono. Hiyo ndio kazi zake Yesu. Yesu anasema alikuja kutafuta kilichopotea. Wa kwanza wao ni mimi. Amekuja kutafuta kile kilichopotea. Bwana akishakuokoa, akishakubadilisha pale mchini Mbeya, nikutana baba mmoja. Yule niliuliza watu wenyeji kwamba huyu mbona nafurahi sana hivi ni bure hivi. Yule kimi mwana yule alikuwa anavaa njuga, alafu anatoka mbali, nafikiri alikuwa anatokea Rungwe, anakuja kwenye mkutano Mwanjeo, anavaa njuga, alafu ninahitaji hizi ninapofanywa hivi, sijui zinaitwaje hizi manyanga sijui na kucheza hivi, atacheza mkutano. Yani mtaanza, wengine watakaa, yeye mpaka mkutano unafungwa anacheza tu. Kwa sababu gani? Nikauliza wenyeji, wakasema huyu alikuwa kichaa, anaokota makopo dalalani, anatembea na mzigo wa takataka. Yesu Kristo akamfungua, akamfanya kuwa salama. Akikumbuka anaona bebe manyanga, akikumbuka anaona bae chuka. Wapenzi watu wa Kiloleni, liko jina lipitalo na jina lote, nalo ni jina la Yesu. Haleluya, jina la Yesu. Ai, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu, Yesu, Yesu yupo, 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 yupo. Haleluya. Ukikataa, unakataa wewe. Ila yupo. Ukifungua moyo, ameingia. Na akiingia, anakubadilisha. Anakubadilisha. Mtu mmoja akaimba, tulikuwa wahuni sana, lakini Bwana alitubadilisha. Wengi walikuwa wachawi, lakini Bwana aliwabadilisha. Kuna wengine walikuwa wezi, majambazi, lakini Bwana ametubadilisha. Walikuwa ni macho wachawi. Tena nasema, ukienda polisi utakuta habari zetu. Ukienda mahakamani utakuta habari zetu. Ukienda chera utakuta habari zetu. Lakini sasa Bwana amewabadilisha, anawafanya wapya, anawabadilisha, anawafanya wapya. Wapenzi wa Bwana, hakuna dawa. Dawa ni Yesu Kristo. Hakuna dawa ya kuokoa, ya kusafisha.
maisha ya kufanya wa salama, kuondoka kwenye fungo, kuondoka bila huyo sio salama. Haleluya. Kitakachofanya watu wasimuone Mungu ni dhambi. Dhambi. Na nini waambie hivi? Miujiza. Mimi wainitishi. Miujiza. Fanya sana miujiza. Tutakusubiri kwenye matendo yako. Wafanya. Siku ile Biblia inasema, watasema hivi. Tulifukuza pepo kwa jina lako. Tuliombea wagonjwa wakapona kwa jina lako. Bwana atasema sikuwajua. Sikuwajua. Bwana nataka mtu aliacha dhambi na kuitafuta sura ya Kristo Yesu ndani mwake. Sio dini, hapana, ni sura ya Kristo ndani yako. Haleluya. Sura ya Kristo iwe ndani mwako. Ukikuwa unaangalia watu wamuone Mungu ndani mwako. Sura ya Kristo. Sio kutafuta miujiza. Amjambo nyie. Amjambo. Sio miujiza. Siku moja niliitwa na mtu mmoja, nilitembelea mji fulani hivi. Tembelea tu. Mwanza hapa hapa. Nilikuwa nimekaa hapa naongea. Sina hili na lile. Tunaongea na wenyeji ni watembelea. Baadaye mpatu fulani wakaja. Kwa hiyo wa mji. Wakaniomba hivi. Tunaomba uje uangalie mgonjwa wetu. Baba, tunaishi hapa. Naomba uje utazamie mgonjwa wetu. Nikasema sawa. Nikaondoka nao. Nikakuta familia au mji umejaa watu. Jumbani kuna watu. Sebuleni kuna watu. Sasa shiki mgonjwa yuko hapa. Uya kitanda. Wanashika mikono, wanatafuta mishipa kama inadunda. Maana yake yuko kwenye mwisho. Anataka kunyamaza. Macho yamegeuka, yameenda juu. Yamebadilika. Ile nyeusi sioni. Naona nyeupe tu. Kauliza, kwa hiyo mnasemaje? Umuombe. Anaongea, haongea, amekata kauli. Ameshakata kauli. Yeye. Nikajiuliza, nikiwekea mikono akaenda jumla. Si watasema nimemalizia mgonjwa wao. Nikajiuliza, sasa hata hivyo nisipomwekea mikono na waagaje? Maana nimeshaingia. Nitokeje ndani ya hii nyumba? Lakini nikajiuliza hivi, mimi ni mtumishi wa Bwana. Anayeponya ni Kristo Yesu. Mimi ni chombo tu. Kama ni chombo nitimize wajibu wangu. Maana Yesu alisema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Mkiomba kwa jina langu, nao watapata afya. Sasa swala kuponya sio la Simoni. Swala kuponya ni lake mwenyewe. Yesu, kazi yangu ni kuweka mkono na kuliita jina lake. Tunapeana nafasi. Mimi naweka mikono. Yeye anaponya. Asipoponya sio kesi yangu. Yeye maana yake ameshindwa kuwajibika kwenye nafasi yake. Mimi nimeweka kama alivyoniambia. Asipoponya sio kesi yangu. Sasa unanilaumu nini? Unanilaumu nini? Utaratibu umeweka Yesu mwenyewe. Utaratibu. Kwamba mimi nitaweka mikono juu ya wagonjwa. Utaomba kwa jina langu. Nao watapata afya. Sasa anayehusika kuweka afya ni nani? Si Yesu. Kama ni Yesu, mimi naweka mikono. Namwambia Yesu, huyu ni mgonjwa. Naomba kwa jina lako afunguke. Tunamalizana hapo. Inayobaki kazi yake. Nilipomwombea yule ndugu, nikachukua neno la imani nikamnyanyua. Nikaona Mungu amenipa neema, akainuka. Alafu nikamketisha, akakaa. Kamwagiza mke wake, leta uji. Akaleta. Nikampa. Akanywa uji. Nikiwa na mnywesha. Baadaye nilikuja baadaye nikamshikisha bakuli. Nikakaa kwenye mikono. Sema ni uzima. Akiwa anaendelea. Taratibu hivyo tunamsaidia kukunywa. Tunamsaidia. Hivyo. Baadaye nikawaaga. Kamshukuru Mungu nikaondoka. Kesho yake nikaenda.
nilimkuta amekaa nje anaongea na familia yake. Baada ya wiki kama tatu nilimkuta njiani amelewa sana kama pombe, anayumba barabara, barabara yote imekuwa kwake. Nikakaa mbali nikamwangalia, nasema ni yeye, nimwambie Mungu arudishe aliye ugonjwa lile alafu afariki. Haina faida, ingefaa kafa, lakini ya nini yote haya? Sema chanaye. Ndio maana nikwambia hivi, bila kuokoka kumpa Yesu maisha yako, umekuwa mrefu ya miujiza, mnakimbilia mpaka michanga. Michanga unapewa michanga na robota, na michanga unabeba begani, mwenye akili timamu. Na wewe Mungu amekupa neema mpaka la pili ulilimaliza, bado unabebeshwa michanga. Hiyo umekuwa mganga wa kienyeji. Michanga, sabuni, maji, vitambaa, chumvi, mtanyweshwa diesel. Kama mtakunywa rami, mtakunywa diesel. Wapenzi watu wa Mungu, Mungu atakuwa, Mungu ajari michanga. Tumepewa majina, lipitana majina yote. Kwa jina la Yesu, watu wanapona, watu wanakuwa salama. Kwa wiki sikiliza niwaambie kitu. Watu wakirale kaeni tu niwaambie. Kaeni wanaongo, Mungu abariki. Yaani nyinyi watu wazuri. Hebu kaeni ni watu pia. Bwana asifiwe. Tikisa kidogo mkono wako namna hii. Tikisa hivi. Hivi unaweza ukapiga makofi kidogo. Kuanzia kesho nitaombea wagonjwa. Hamtaona nimewaletea sabuni. Hamtaona nimewaletea chumvi. Hamtaona nimewaletea michanga. Hamtaona nimewaletea vitambaa. Hamtaona nimewaletea kokoto. Hamtaona ninawaletea jina. Jina la Yesu Kristo linalipitalo majina yote. Jina la kuokoa. Jina la kuponya. Jina la kuweka huru. Jina la salama. Yesu salama. Yesu salama. Yesu salama. Hallelujah. Yesu salama. Yesu salama. Yesu salama. Salama. Hallelujah. Hayo maji singekuwa mnapewa mbele juu mnakunywa. Unanunua yani? Unanunua yani? Ungepewa bure munyu. Ungepewa bure munyu. Bwana tusaidie. Hallelujah. Tumoja kale akatuma wajumbe. Nabii mmoja hivi. Tuma wajumbe. Bado bili kisesa. Nikawa nimeazungumza haya makorokoro fulani hivi. Makorokoro. Makorokoro. Kama nilipoyazungumza makorokoro haya, wenye nayo wakakasirika. Sasa mimi nimekutaja jina lako hapa, si nione. Bwana sipiwe. Sijataja jina lako. Bila lazima niwaonye watu. Lazima niwaambie. Wapenzi, Yesu hajashindwa kazi. Yesu hajashindwa. Yesu hajaremewa. Bwana amesema tumepewa bure. Tunatoa bure kwa jina la Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa bure. Tumepewa. Tumepewa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Nikitajwa uwezo wa Bwana unashuka. Uwezo wa Bwana unashuka. Uwezo wa Bwana unashuka. Haleluya. Yesu mwema. Sikiliza rafiki yake Yesu. Sikiliza. Katuma mjumbe. Kaja kaniambia, "Kwani alikuwa ni mama? Mama mtu mzima. Anaweza kuzidi kidogo kama mtu ashapa umri. Anaweza kazidi kidogo." Sikiliza nikwambie. Aliponiona kwanza, akalia. Eti kwa kunihurumia. Akalia. Tafikiri watu wa mazinga omwe. Akalia kwanza. Mama umefiwa. Mbona unalia? Mbona hizo nini? Nakuhurumia wewe. Unanihurumia mimi? Nimefanyaje? Nabii ameniakisa. Nikuletee taarifa. Za nini? Waomba. Amekupa siku tatu. Vinginevyo. Upate kutaja vitu hivyo
amesema nabii. Ukiendelea ametoa siku tatu utakufa au utaishi. Mimi ndio. Anakuambia hivyo ndio, nikamwambia sikiliza. Ugeuke umwambie atakufa yeye baada ya siku tatu. Kama ametamka yeye atafariki yeye baada ya siku tatu. Mimi sifi kwa mjinga na mpumbavu wa mtu ameshiba kande. Alafu nitamke kitumba pumbavu. Ha. Nimejificha kwenye mwamba. Mwamba huo sio tikisika. Nimejificha kwenye mwamba. Mwamba huo sio. Oh, mwamba huo ndiye Bwana Yesu. Okay. Kama labda umweze Yesu kwanza, utamuanzia wapi? Yesu ni jiwe kura pembeni lililokataliwa na waashi. Yesu ni moto urao. Yesu ni panga ukatao kuwili. Uweza wake hauna mwisho. Una mwanzo, mwanzo wake hauna mwisho wa mwanzo na una mwisho wendako. Yesu amenia pote. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Amejaa wote. Watu waliomkimbilia wakawa salama. Watu waliomwendea wakawa salama. Watu waliomtumikia Bwana amesema atawaheshimu. Alipo yeye watakuwa pamoja na wao. Sasa kama niko pamoja na Yesu Kristo, niko pamoja na Bwana, na Bwana ameniheshimu, utaniweza wapi? Kwa sababu Bwana kio upande wangu. Bwana kio upande wangu. Nani aliye juu yangu? Bwana kio upande wangu. Wapenzi, watu wa Mwanza, tembea kifua mbele. Bila shaka niamini jina la Yesu Kristo. Niamini jina ni aye. Haleluya. Naisi kubanana hapa kabisa. Naisi kubanana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niamini ni jina la Bwana. Uliye na Yesu tembea kifua mbele. Yesu ni Bwana. Alafu amesema ukinipenda unashika neno lake. Alafu yeye anakuja ndani mwako. Alafu anafanya makao. Na lolote uliomba unalipokea katika jina la Bwana. Zitakuja nguvu za uasi, nguvu za pepo, nguvu za majini, hazitakuweza. Kwa nini uko ndani ya huyo mwamba? Mwamba huyo anakufunika. Ukiwa ndani ya kale umefunikwa naye. Ukiwa umelala umefunikwa naye. Ukiwa njiani umefunikwa naye. Ukiwa darasani Bwana anakutetea. Ukiwa safarini, kwenye kesi, mahakamani, mahali popote, umefunikwa na nguvu ya Bwana. Wapenzi wa Mwanza, tukaliamini jina la Yesu Kristo. Katika yeye watu wanakombolewa. Katika Yesu Kristo vifungo vinaachia. Katika Yesu Kristo mikatari inavunjika. Katika Yesu Kristo, oh, watu watenda maovu wanayaacha wenyewe. Ile nguvu inawachomoa, inawahamisha kutoka kwenye nguvu ya giza, halafu anawekwa ndani ya mwana wa pendo lake. Yaani umepata msamaha. Tumesamehewa. Tumesamehewa na ni kweli. Tulikuwa wenye dhambi, Bwana ametusamehe. Tulikuwa wenye maovu, Bwana ametusamehe. Kuna watu walikuwa nalala kwenye mitaro, wamelewa pombe, leo wanaimba pambio. Kuna watu waliokuwa wapiganaji, wanafanya vita vya mara kwa mara, anarudi nyumbani ana ngeo, wenda jino moja limetoka. Leo nahubiri habari njema, wanatamka uzuri wa Yesu Kristo. Kuna watu waliokuwa wachawi, wakipindua watu usiku na kuroga, lakini leo wanaona ni watu wa maombi, wamejaa nyumbani mwa Bwana. Huyo ndiye anayehubiri. Maana ndani ya dini, kila dini na utaratibu wake, huko singiri, lakini nimekuletea habari zake. Aliyeandikwa msalabani, halafu akazikwa, siku ya tatu akatoka. Na leo tunasema
kwamba Yesu yu hai leo, yu hai leo Yesu. Wale sio dhihaka, ni jambo la kweli kwamba Yesu yupo na yu hai mahala popote. Yesu akitajwa lazima pepo watasaruti, maana ametajwa Bwana mkubwa mahala popote. Yesu akitajwa nguvu za kuzimu lazima zinacheki, ametajwa Bwana mkubwa watu wa Mwanza. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo Mwanza, watu wa Mwanza. Yesu urabaka ika hello Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ada siku mbili tatu nilikuwa nimesafiri. Tena nilikuwa Dar es Salaam. Nikapigiwa simu. Unafumbuka fulani amejitangulia mbele ya haki. Nani? Fulani. Sema ha. Amefariki. Abini jana. Alikuwa amelazwa. Hamna. Alikuwa ana malaria. Hamna. Imekuwaje? Hii, umemwona tu amenyamaza. Kwisha. Nasema nafu. Watu wa Mungu wapone. Watu wa Mungu wawe salama. Watu wa Mungu waliojeruhiwa wawe nafu. Nafu. Lakini nyinyi msipodanganya na kukubali, mkiwaambia ukweli hamkubali, mkidanganya mnakubali, mkisema uongo mnakubali. Sasa hivi hapa ningewachenchia hapa. Nikawaletea majani. Nige na mzigo wa gunia sita za majani. Nawaambia Bwana leo usiku ameninyima usingizi. Akanipa maelekezo. Kila funda hili nimeafunga na mipira. Kila moja atakayenunua 1,500 hataona mikosi tena. Ugonjwa unaondoka, utajiri unaingia. Kesho tu utajiri unaingia. Alafu nafanya madoido fulani. Madoido. Kukuingiza kingi si rahisi tu. Tayari. Unakuja hapo unatoa makamasi. Nipe matano. Nakutamkia 25. Ninazo baba, ninazo. Baadaye kuja mwingine. Baba nipe nina watoto, nina watoto 10 walio Mwanza, walio Dar es Salaam 4, walio Mtwara wako 3. Naomba kwa hesabu yao. Jumlisha mama watoto, jumlisha. Anajumlisha wa Mwanza 8, Mtwara hawa 4, wengine 2. Mlipumbo la ngapi hapo? 10 na hao. Haya. Ni 15. Nipe hizo. 75 mama, harakisha. Ninazo baba. Mpeni majani. Hivyo South Africa walitoka watu wakapelekwa nje, wakaambiwa kula majani. Wote walikula. Watu walitambaa kama ng'ombe, kama kondoo, kama mbuzi, wanakula majani. Watakuwa muone Mungu. Ingine nikawatemeshea manyoka. Nyoka akaona tema tu maji. Achama akikutemea tayari. Achama. Sha. Watu wa Mungu leo, watu wa Mungu, nani atawasaidia? Nani atawasaidia? Wapenzi, watu wa Mwanza, niko China, nipitara majina yote, watu wa Mwanza, Yesu pekee anaponya, anaokoa, anabadilisha, anafanya kuwa hai na kuwa salama. Niamini jina la Bwana, muamini jina la Yesu, amini jina la Bwana, niamini jina la Yesu, amini jina la Bwana, amini rafiki yangu, muamini Yesu, muamini Bwana. Achana na madoido ya mafuta. Kama utaoka diesel, utaoka rami. Uroho uliona uro. Utapewa rami, mtainywa. Mtainywa na maini ya kande. Bwana saidie. Tikisa mkono na mnai. Tikisa. Na, Marisa anasema, na, waliosetwa kufunguliwa kwao. Waliosetwa manake nini? Waliotiishwa chini ya mamlaka ya mwingine. Chini ya mamlaka ya pepo, chini ya mamlaka ya majini, chini ya mamlaka ya nguvu za giza, za kichawi. Kuna watu hawalali kitandani. Ukimwona nje ni tajiri.
lakini nyumbani analala chini ndani ya chumba chake kitanda kimo. Wengine wametengeneza vinyumba vya nje, vinyumba vidogo nje, nyumba anayo orofa. Ukienda huwa lali humo kwenye orofa, analala kwenye kale kaduku, kaumo ndipo anamolala. Ameweka na TV lakini halali kwenye godoro la sponge, analia ngozi, ngozi ya mnyama pengine wa swara au mnyama nani wa pundamilia, ndio ngozi anayolalia, au ngozi ya fisi ndio analalia. Asubuhi tajiri anapewa heshima, ila amesetwa, yuko chini ya mamlaka ya mwingine. Amesetwa ni pesa nazo, hana talaha. Wengine wamepewa, kuna kuvaa viatu, wanavaa viatu vya kanda mbili za matairi, lakini tajiri pesa nazo. Kuna uzuri gani? Kuna faida gani? Kuna binti mmoja ni mkazi wa Mbeya, lakini ali sisi nikiwashuhudia, ndio utaenda, ndio utaenda. Mnasemaje mkutano? Mko tayari? Wacha tu ni ukate ule ushuhuda, niseme kwa sema hapo nikatishe. Huyo binti alikuwa binti tu, anauza mafilisi. Mafilisi ya ni matunda yanatokea huko Mbeya, kusini huko, Njombe huko, au kwa wasimu wa nini ule wa Mbeya, Songwe, ndio anatokea hayo matunda, wanauza sokoni. Yana ukubwa kama huko kuna matunda yanaitwa sungwi, yana mfano kama zambarau rangi yake. Watu wa Mbeya wameshayaelewa hayo, ndio alikuwa anafanya hivi. Akaja mtu wamesoma naye, huyu ni tajiri, yeye anaendesha gari nzuri, akapaki, akamuuliza hivi, nakufananisha ama ni wewe ama sio wewe? Akamwambia ni mimi fulani. Jamani, wao wakumbatiana, akamuuliza na hapa haya ndiye anafanya biashara, yani kama unavyoniona. Pole mwenzangu, wakule wanasemaga pole mwe, pole mwe, pole mwe, manake hapo amekusikitikia sana. Sasa kamwambia hivi, basi kesho tutakuja tuongee. Akamwachia kama 50,000. Huo ni karibu na mtaji wake aliyoachiwa. Akashukuru, akasema nimemwona Bwana. Akaenda nyumbani akamjulisha mume wake, hii hela nimepewa na fulani tuliwahi kusoma naye, ila kesho ameniambia atapita. Jamani, watu wanatajirika, tajiri. Akapita kweli kesho yake, akamuuliza unaendeleaje, akampa tena hela kiasi. Alafu akamuuliza kwani una moyo mgumu nikusaidie? Anasema huu maskini huu nikose kuwa na moyo mgumu, mateso haya, usijali, kama uko tayari nikuchukue umseme na mume wako, akuruhusu twende sehemu. Wakubaliana. Siku ilipofika wakapitiana, wakaenda. Walitoka Mbeya wakaja sehemu moja iko Njombe. Njombe kama unaelekea iko unatoka Makambako, ile njia ya kwenda Njombe katikati pale kuna njia ya ukatisha ili kwenda Makete, ndio wakaenda huko Makete. Kabla hawajafika mjini, wakakata tena njia nyingine kama vile inaelekea polini, alafu wakapaki gari. Akamwambia hivi, sasa uteremke wewe peke yako uende, utakutana mtu, huyo mtu atakuongoza, usimkatalie atakalokuambia. Uko tayari? Hamna shida. Binti akasimama, akateremka, akamngoja ndugu yake huyo. Akaenda huko mbele, wakakutana kweli na mzee mmoja, mzee sana, anatembelea fimbo. Akamuuliza, wewe ndio mgeni wangu? Akasema labda ndio, wewe niliambia tutakutana, ni mimi. Sasa akamwambia hivi, nenda na njia hii mbele, utakuta kuna nyumba, ingia humo ndani ya nyumba. Yule mzee akapotea mbele yake, kapotea tu, ameenda. Anafika kwenye ile nyumba, anakaribishwa, karibu. Ndio ile mzee aliyekutana naye, ameshafika ndani, amepitia wapi haelewi. Alipoingia kaambiwa amri moja, unataka pesa? Anasema naam, nataka pesa. Yule mzee akasema, kama utaweza machaji leo mwisho maskini wako. Akafurahi, akasema sasa hapa huwa hakuna hapana, kuna ndio tu. Hakumesubutu kufika, hapana haipo, hapa kuna ndio tu. Akasema sawa, akatoweka mbele yake. Akaona kisu kimekaa mbele yake, kuna makala, kuna kalai la maji.
alafu kisu kikakaa kwa mbele yake. Kimekaa hewani, alafu sauti ikamuita. Fulani kwa jina lake, wala hajakaambia jina. Kanampatia fulani. Unaona nini mbele? Akasema naona kisu. Chukua, akafanya hivi akakishika kikubali. Akakishika. Alafu angalia chini, akaona kuna karai la maji. Ndani ya hiyo karai, iangalie, akaona sura ya mwanae wa kwanza. Ndani ya karai. Ambia sasa, sikia, choma kisu chako. Choma hayo maji. Akajiuliza, huku sio kuua huku. Mbona ni mwanangu? Ndani ya maji. Akaulizwa, nilikwambiaje? Hapa hakuna no. Kuna ndio tu. Choma! Akakitupa kisu. Puu! Alipo choma tu. Karai lote likajaa damu. But, ambia basi, umemaliza. Rudi uliko otoka. Rudi nenda, umemaliza. Utapata maelekezo baadaye. Ila nenda, umeshinda. Alipo fika nyumbani, alipo fika kwa rafiki yake kwanza. Rafiki yake ameshajua, akamwambia hongera sana. Umeshinda. Umasikini, kwa heri. Akapewa maelekezo yale mwenzake. Walipo fika nyumbani, walikuta mwanae wa kwanza amefariki. Watu ndio wanakuja msibani. Wanakuja. Hajamwambia mke mume wake alikokuwa ameenda. Yaliyojiri hakusema. Akafika mwanae. Kisa fedha, pesa, ya muda. Like sikiliza. Unaonaje kila pesa na mwanao? Na watoto wako na mke wako na mmeo. Ndio faida ya pesa. Unapoua watoto kwa faida kupata pesa. Za kazi gani watoto umewala? Watoto umewamaliza. Huko nitakwambia pengine kesho yaliyoendelea. Lakini acha tu nikwambie hivi. Wapenzi watu wa Mwanza. Nimekuletea habari njema. Mkubali Yesu akufungue. Abadilishe frequency ya maisha yako. Akurejeshe uhai uliopotea. Akurejeshe heshima iliyopotea. Yaliyoshindikana upewe kufanikiwa. Yaliyokoma yanyoke. Yaliyoshindikana yawe salama. Hiyo ndio faida ya injili. Simama hapo ulipo. Simama. Watu usiondoke. Tulia tujikaze. Jikaze. Jikaze usimame. Jikaze tu. Na kushauri rafiki yako. Simama. Uliyeumbwa kwa sura ya Mungu.